leo hafi la mateso. Na maumivu kimtino. Naitaji moyo binadamu. Kuishi nao ni mzigo. Palipo na mafanikio. Siku zote hapakosi chuki. Mola kajibu kilio. Eti wataka kusibarisiki. Tulia, tulia, tulia. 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 Hachi, hachi, hachi. Mbona vipi? Inakuwa vipi bana? Yo yo yo, mbona bora poa sana. Inakuwa fresh kabisa kabisa. Ah, nasikia Mungu sio wa mtu. Mungu sio wa mtu. Mungu akipanga chake ni hicho, hata ufanye nini? Au sio? Ni kitu gani ilikupelekea muweze kuandika ngoma kama hii na kuweza kushoot ngoma kama hii wenye ujumbe kama huu? Yeah, okay, unajua katika hii dunia mm-hmm. kuna watu hawapendi maendeleo ya mtu mwingine. Okay. So wakikuona unafanya kitu kwa ajili upate maendeleo ya kupiga hatua fulani. Naam. Kuna venye wanataka wakufanyie njia za chini chini. Naam. Wakurudishe nyuma. Okay. Wakati wanasahau kuwa Mungu eh. sio wao. Eh. Sio wala si, yani sio nyanya yao wala sio wa kutoka kijijini kwao. Kwele. Mungu ni wa kila mtu. Kwa hiyo Mungu okay. si wa mtu mmoja. Okay. Mungu ni wa kila mtu. Sasa wao wanaweza kuwa wanataka kuendea kinyume mm-hmm. lakini Mungu kama hajapenda naam hawawezi kufaulu mtihani wao. Aite leo inakuwa yeah. bora tena zaidi. Tumeianza ina high note hapa ndani ya 001 FM uketo mwambao. Tuko na Israel ndani ya mjengo kutuweze kupiga story. Naye tujue kwamba yeye ni nani, msanii kutoka sehemu gani. Star Ella, mambo vipi bro? Poa poa sana. Tuambie kwamba Star Ella ni nani. Okay, Star Ella ni msanii kutoka Kenya. Okay. Yeah yeah, Star Ella mm-hmm. ndio yule nani CEO wa L Music. Okay. Star Ella, yeah yeah. Okay. Yeah ndio mimi. Jina kamili, jina kitambulisho? Okay. Kwa majina ya kitambulisho mimi naitwa Lugogo Chimera Mugandi. Lugogo Chimera Mugandi. Mugandi. Yeah. Kutoka wapi aswa? Mimi natokea sehemu ya Lungalunga. Okay. Unafika Mwangulu. Naam. Unashuka sehemu inaitwa Maringoni. Okay. Huko ndio nyumbani. Nyumbani aswa. Yeah, yeah, yeah. Kwa hivyo mzaliwa wa Pwani County. Yeah. Umekuwa huku. Umekuwa huku. Kazi yako umeifanyia huku. Naifanyia huku huku. Okay. Yeah yeah yeah. Vizuri sana. Nimeona ngoma yako ambayo tumeweza kuicheza yeah, ya Tulia yeah, yeah. umeweza kushirikisha. Yeah yeah. Ni hiyo ngoma? Naam. Nimeshirikisha msanii wangu. Okay. Ya huyo ndo msanii wangu nimemsaini wa kwanza ndani okay. ya L Music. Okay. Anaitwa Zuma na ni kijana anakuja vizuri sana. Okay. Yeah yeah. Anasikia kolabo imekubali sana. Au sio? Okay, mimi nashukuru kama kolabo ishakubali. Unajua siwezi ipea sifa mimi. Nataka mashabiki waniambie ngoma iko vipi. Unaelewa? Kweli. Yeah yeah. Kila siku unaambia kama wewe kama msanii hey. Usije ukajipiga kifua. Acha yule shabiki wako akwambie kwamba imeweza ama haijaweza. Kweli. Tuambie kwa ba nimesikia kwamba uko na studio. Yeah yeah yeah. Tuambie kama studio hii ni yako binafsi ama mmeshirikiana kuweza kujenga studio na kuweza kukuza wasanii. Okay, acha tu niseme tu ile ukweli. Naam. Nani L Music mm-hmm. ni lebo kama vile Konde Music. Okay. Naona? Okay. So inachukua wasanii. Naam. Unaelewa? Naam. Lakini wasanii wenye niko nao pale sasa hivi mm-hmm. siwezi wataja wote. Okay. Kuna karibu wasanii wanne lakini mwenye tayari nishachi ya kazi na yeye ni Zuma. Pekia. So ile ni lebo. Okay. Na sio kwa eti ni lebo basi iti na ubaguzi. Uh-huh. Ina uwezo wa kusupport msanii yeyote. Okay. Hata kufikia sasa hivi nimetoa offer ya wasanii sita. Okay. Wasanii sita mm-hmm. nitawafanyia ngoma nitai support kama Star L mm-hmm. L Music. Kumaanisha kwamba yeah. ukimaanisha umesukuma utafanyia ngoma. Yeah, yeah. Aje inamaanisha kwamba utakuwa unaweza kugaramikia ngoma zao ama itakuwa vipi? Okay, unajua L Music simaanishi ni mimi peke yangu. Okay. Wasanii naam ni kama watano. Okay. Sasa ni kama watano. Mm-hmm. Alafu sasa pale nyuma naam kuna watu wanaisimamia. Mm-hmm. So mimi ndo CEO. CEO lakini kuna
kuna ma managers nini wadogo wao wako hapo, so iko na watu zaidi ya 20 in music. Okay. Yeah, so inasimamia kila kitu. Mm-hmm. Yeah, yeah. So msanii akikuja kuja na ngoma zake, recording utawafanyia. Je, ni recording ya audio tu ama audio video? Okay. El Music inasimamia kila kitu. Okay. Kila kitu mpaka mahali unajituliza unalala, yani kila kitu. Okay. Ikishakuchukua na kusimamia kila kitu. Kwa hivyo hata msanii kutoka Nairobi anaweza kuja, kutoka bara anaweza kuja. Okay, kuna tofauti kati ya wasanii wenye nimewasign na wenye nimetaka tu kuwasaidia. Kama hawa wasanii sita, nitawasaidia kwa patia track, kila mtu track, unaelewa? Yeah. So wale watakuja Nam. Kwa gharama zao, lakini mimi nitawasimamia nini? Na sibagui eti kwa ni msanii wa Kwale peke yake ama sijui ni wa 001, sijui ni wa Nairobi, sijui ni wa wapi, hapana. Yeyote mwenye atakuwa ameingia kwenye ule na nini ofa yangu, nitafanyia ngoma. Tunapiga story naye Star L, msikilizaji wa kwangu, ikiwa ndio unaweza kubonyeza likia kwako, basi hapa ni 001 FM, uketo mwambao. Nite brand rajulo kinitarajbi, nitakuwa naweza kuridhika tena zaidi.